Mbinguni yaweze kukubariki. Kidogo tu ni ujumbe ni merekondi hapa kwa ajili ya hii mti, unaona? Unaona hii ni mti. Na hapa kuna hii mawe. Hii ni mawe. Na hii ni mawe. Na hii ni mawe, unaona hapo kwa mbali. Hii ni mawe. Huyu mti umeweza kukulia katikati ya mawe. Wakati nimeombea hapa nikiwa kwa mlima, Mungu akaniambia, "You will overcome opposition." Maisha ya mwanadamu imejaa opposition. Kama vile unaona hii mti pamoja na mawe umekulia hapa, na wewe utakuwa katikati ya opposition. Utapita katikati yao, utabarikiwa katikati yao, utainuliwa katikati yao. Huyo mti aujui ni nini kinaousumbua. Ya msingi tu ni kukushe na iwe njioni. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huu mti sio kawaida, kwa sababu uko katikati ya mawe, na chini kabisa pale unaona kwenye shina yake hapo ni mawe. Na unaona hii yote ni vimawe vikubwa, kumaanisha kwamba ni opposition. Lakini katikati ya mawe mti umekua. Nawe katikati ya maandui zako, katikati ya vita zote, katikati ya shinda unaopitia, utakuwa na utachomoka kama vile huyu mti umechomoka. Huyu mti umechomoka, sasa unaweza ukapasuliwa mbao. Sasa ni faida kwa serikali, ni faida kwangu, nimekaa kwa kivuli chake. Kwa hivyo ni kuombe kabisa kwa jina la Yesu Kristo, usivunjike moyo na usikate tamaa. Bali popote ulipo, unataka uone tazama, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa wapi, kumbuka maisha ni opposition, trials, temptation and condemnation make our faith strong. Huyo mtu umekuwa mkubwa sasa, hawezi ukaumoa, na Bwana akubariki. Shalom, shalom.